Habari. Habari yako mzee wangu? Nzuri. Mzee wangu nakuona ulivokaa. Mimi mzee wako, mimi mkuzaa. Mzee, tafadhali naomba unikuongeleshe dakika moja unisikize kwa sababu nakusaidia. Sema, leta hiyo usaidizi haraka. Ni wheelbarrow ama ni nini? Wacha madharau mzee, kwa sababu nikikuacha hivi huna hata wiki, utakuwa chini ya futi sita. Ah, wapi. Nakwambia mimi ndugu, kelele vuta kata. Unarogwa, unarogwa vibaya. Narogwa ya nani? Watu wako wa karibu, nikwambie. Sisi tulisharogwa kitambo vuta. Juzi ulimsalimia mama, alikuwa amevaa leso ya rangi ya blue. Mama ya nani? Ndugu, mimi nakwambia nataka kukusaidia, maana sitaki upotee. Saidizi, leta usaidizi basi. Juzi ulisalimia mama mwenye leso ya blue? Sijai kutana na mama mimi. Ukafika nyumbani ukaanza kujisikia kujikuna kuna. Uongo, kata. Brada. Brada nako. Utaumia nikisema nakata hii simu, hautamaliza wiki. Kata. Nataka brada, nikupatie wasia na nikusaidie, sitaki hata ndururu yako. Kwani wewe ni Mungu? Buda, pija na kusaidia lingine. Nimetumwa tu na wasia fulani wa kusaidia watu ambao. Wasia sisi hatufanyangi hiyo. Unahangaishwa wewe, kazi zako haziendi utakavyo. Ukweli uongo? Tambui. Umekuwa kila siku ukipata pesa ujui inaisha namna gani, ukweli uongo? Mimi sikutambui buda. Ndugu, nakwambia nikikata simu utaangamia. Enda unyonge buda, unanisumbua. Tafadhali brother, naomba unisikize kwa makini, maana nakata simu na utateseka. Bidi brother ako. Ni hivi majuzi tu uliamka asubuhi ukajisikia shingo haiinuki vizuri, ni ukweli uongo? Wapi. Ndugu. Ndugu ya nani? Nikate simu uteseke? Kata. Nikate simu upandwe baada ya wiki moja? Kata. Wewe unajua mashetani yaliyotumwa kutoka Pemba yanakuja polepole kukufuata? Mashetani ni yenyu. Unajua kuna watu wamekupangia wachawi, chama cha wachawi kizima, watu saba. Utasambuliza vitu zako. Utaangamizwa bila usaidizi wangu. Ndugu. Yeye time tutafute demo kukatia. Mambo ya mademu, mambo ya wanawake, mambo sherati siyataki. Nataka tu kuokoa nafsi. Nataka kuiokoa nafsi yako ndugu yangu. Ndugu. Ndugu yako, mimi ni ndugu yako. Mimi naitwa Sugar Boy, nakupigia kutoka Radio Maisha. Hey, Sugar Boy. Hii naitwa wrong number. Oh. Apia wewe na majibu lakini. Kwa nini niogope nini? Tunakwambia. Tuko mbele pamoja.